hakka tilawatihi, haki ya kusomwa. Situsome magazeti. Maanake kuna wengine husoma Qur'ani mfano wa gazeti. Akasoma tu, akimaliza anayafanya baadaye, shaka hata shetani yafanya. Ni kwa maana Qur'ani bado hakka tilawati. Tufunge saumu ya Ramadhani ambayo yaja, hakka siyamuhu, haki ya kufunga. Ndio ile mmoja asema la takun Ramadhan, usiwe wewe ufunga mwezi wa Ramadhani. Kun Ramadhania, wewe kuwa ndiye Ramadhani. Yaani sisi jamii yetu tukiwa tunataka kufaulu Ramadhani yaja na Mwenyezi Mungu atufikishe salama, na asituondoe mpaka tufikishe katika Ramadhani na tuweze kuifunga mwezi wa Ramadhani, tufanye ibada, tufute madhambi yetu. Tena hapo akiwa tumemaliza Ramadhani, tumefutiwa madhambi, akitaka tena atuchukue na akitaka tuache. Lakini kun Ramadhania, kuwa Ramadhani wewe. Na matatizo makubwa sisi kwa sababu sisi tufunga mwezi wa Ramadhani. Ah, Ramadhani aje mtaifunga. Lakini ukimaliza Ramadhani, kwa nini ubadiliki? Kwa sababu wewe hukuwa kiramadhani, ulifunga mwezi wa Ramadhani. Ulikuwa waiba, sasa umekifirisha zaidi kuiba. Jiulize kwa nini? Ni kwa sababu wewe hukuwa Ramadhani, ulifunga mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ni ada ya funga. Ulihiji, na hija tuambiwa ukihiji ufutiwa madhambi yako kama siku ulozaliwa na mamako. Ukirudi umekuwa jambazi zaidi, umekuwa mlezi zaidi, umekuwa mzinifu zaidi. Elewa ya kwamba kwa wewe ukuhiji, umefanya ada ya kuhiji. Umetoa zaka, mali yako yamepata, umefilisika, yameingia moto, yana misukosuko. Elewa hukutoa zaka, umetoa ada ya zaka. Umeswali, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ukaswali lakini maovu yako huzidi kila leo. Eleo wafanya ada ya kuswali, huswali swala. Kwa hivyo haya ni mafunzo tuonyeshwa kwamba adabu za mitume walikuwa ni adabu za kutabikiana na matendo yao kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe ukiwa wataka, ni lazima itabikiane adabu yako na matendo yako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuko katika siku chache ambao tutaupokea mwezi wa Ramadhani. Ni mwezi mtukufu, mwezi ambao wataka uandawe kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani. Wale salafuna sale walikuwa wao Ramadhani, mwaka mzima ni Ramadhani. Wale salafuna sale walikuwa mwaka mzima ni Ramadhani. Ikiwa walikuwa kisoma Qur'ani kizidisha katika mwezi wa Ramadhani, haachi kusoma Qur'ani mpaka ifike Ramadhani. Ilikuwa akikithirisha kufanya sunna nyingi, akitoa sadaka, akisaidia, akifanya mambo ya kheri, atoki msikitini, akiketi itikaf, akiketi kwenye madarasa, wa hakadha. Ilikuwa jambo lake lile lile akilifanya ikitoka katika mwezi wa Ramadhani, ndio waliweza kufaulu wakawa wao ni Ramadhani, si mwezi wa Ramadhani. Ndio kaona hawa wakaweza kufaulu katika maisha yao kwa sababu waliweza kuitabikisha ibada kwa ajili ya kuifanya ibada ni kutabikiana na amali yao. Na vile vile Ramadhani yatakana maandalizi. Maandalizi tukizungumza si maandalizi ya shopping. Sasa hivi takriban watu wote washafanya shopping ya Ramadhani. Mwenye preparation, unga, sukari, mafuta na mingine. Wengine washafanya shopping ya nguo kwa sababu ya ghali Ramadhani. Na mingineo mazulia, kupamba nyumba, kutia TV mpya, wa hakadha. Lakini jambo moja tume